mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution. Leo nimekuja niwafundishe somo fupi, Introduction to Computer. Hili somo nimelileta kwa kuwa kuna watu wengi waliniomba nitilete, kwa nilikuwa nikifundisha masomo mengine ya vile application software kama Excel, mambo ya MySQL database, lakini kuna watu waliniomba kama niwaletee somo fupi la Introduction to Computer. Hili somo nimeamua nilete na nitalifundisha kwa Kiswahili simple kabisa, na nitalifundisha kwa hali ambayo haitakuwa complicated, yani kwa jinsi wewe unavyokuwa unatumia kompyuta nitawaelekeza. Na hapa nitafundisha vitu vya muhimu kwenye kompyuta na namna gani ya kutumia kompyuta. Sasa kompyuta kama kompyuta tunasema ni electronic device that accept data, store data, process data and provide out or provide information. Tunasema kompyuta yenyewe kazi yake inapokea data mbalimbali, inazifanyia michakato mbalimbali, baadaye tunapata information ambayo information inakuwa useful kulingana na mtu anavyohitaji. Kwa hiyo ndio kompyuta kwa ufupi. Na kompyuta ili ifanye kazi mara nyingi inahitaji program. Yaani kompyuta kama kompyuta yenyewe unavyoona ile jumba, haiwezi kuwa kompyuta kama hakuna program ambayo inaweza kufanya tukio fulani. Kwa mfano, wewe unataka kupiga muziki kwenye kompyuta, kwa ni lazima tutegemee utakuwa na zile application ambazo zinaruhusu kupiga muziki kwenye kompyuta. No? Unaweza ukawa na VLC. VLC ni program ambayo inaweza kuplay muziki wa aina yoyote. Inaweza video au audio. Kwa hiyo ni nini? Ni program ambayo tumeweka, tunaita software. Na kompyuta ina part mbili kubwa za muhimu. Kuna hardware component na software component. Tunaposema software component, makenzia zishikiki ni hizo program ambazo na install. Kwa mfano, unataka kompyuta ifanye kazi WhatsApp, hatutegemei kompyuta kama kompyuta ikakurupuka tu ikaanza kuingiza WhatsApp bila kuingiza program ya WhatsApp. Kwa lazima kompyuta, kama ili unataka kompyuta yako na WhatsApp, makenzia utainstall application ya WhatsApp. Hivyo hivyo labda unataka kuchapa maandishi barua, si ndio? Kwa lazima tuwe na program ambayo itaruhusu wewe kuchapa barua. Hiyo ndio kwa kifupi kompyuta ilivyo. Sasa tuone. Kawaida kompyuta unapokuwa unawasha, unawasha kwa kufuata ile switch inapokuwa. Kuna zile switch zake ambazo zinaonyeshwa ili uwashe. Na mara nyingi zinakuwa na alama kama ya duara ambayo limekatwa katikati. Kwa hiyo ndio nini? Switch. Kwa hiyo utaanza kama kawaida pale kompyuta kwetawaka. Ila sasa kwenye kuzima kompyuta, watu wengi wakati tunaharibu kompyuta hatujui matumizi ya kompyuta, kwani tunakuwa tunazima kompyuta kwa njia ambayo tuliwashia. Tunasema katika kitu ambacho kinaua sana kompyuta ni namna ya kuzima kompyuta. Sasa watu wengi wanakuwa wanawasha kompyuta na wanazima kama wanavyozima simu zao, lakini ideali kwamba kompyuta isimi kwa staili hiyo. Madhara ya kuzima kompyuta kutumia switch, madhara yake ni kwamba utaifanya hiyo hard disk drive kufa haraka. Ingawa huwezi kuona kwa siku moja, lakini kwa kadri unavyozidi kutumia mfumo huo itakupelekea kompyuta hard disk kufa haraka. Kwa jinsi ya kuzima kompyuta kwa ufasaha, unachotakiwa utakuja hapo kwenye start button. Ukitoka kwenye hapo kwenye start button utakuja sehemu hapa ya power. Umeona hiyo alama ya pawe inapoonekana kwenye kioo, ndio ndivyo hata switch yake ya kuwashia inavyoonekana. Kwa hiyo ukija hapo ukigonga itakwambia sleep, restart or shut down. Unaposema sleep, maana yake hapo kwenye sleep hii kompyuta inakuwa haijazima. Na ukifuata utaizimisha tu, yani utakuwa unaisizisha, yani kuilaza tu, lakini wakati huo bado iko on. Kwa hiyo hapo yenyewe unakuwa hujaizima kompyuta, unachukua umeisleep. Kama vile wanavyosema neno kusleep yake kulaza, unailaza tu lakini inakuwa haijazima. Restart maana yake, restart maana yake unaizima na kuwasha. Kwa mfano inaweza katokea baada kompyuta imekuwa nzito, unakuta kuna vitu kama uvistopisha vile nani. Kwa hiyo unachokifuata ndio unafaa ku restart. Au kuna wakati kompyuta inakuwa imekuomba restart kwa baada kwa uminstall program, kwa hiyo kulizima yake ipo ku restart baada kunaizima na kuiwasha kwa wakati huo. Maana inazimika, ikishaweza kuzimika itawaka yenyewe tena. Alafu hapa shut down utakuwa umezima mazima. Kwa hiyo hapa shut down utakuwa umezima kompyuta yako. Kwa hiyo tusitumie ile njia ya kubonyeza switch kama unabonyeza taa vile ili uzime kompyuta. Kwa hiyo watu wengi kompyuta zinakuwa zinakufa pasipo kujua, kwani wanafanya vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo sasa, kwa mfano kompyuta kwa sasa imetokea labda kompyuta imeshindwa ku, yani unakuta imekuwa nzito ghafla.
lazima ujue sababu gani kompyuta inakuwa nzito. Mara nyingi matatizo yanayosababisha kompyuta kuwa nzito aidha umeduplicate mafaili. Yaani mafaili yamekuwa mengi mengi yamejichanganya. Hiyo ni sababu moja kuweza kupeleka kompyuta kuwa nzito. Au kompyuta yako imejaa vitu vingi kwenye diski yake. Hivyo vyote inaweza kupelekea kompyuta yako kuwa nzito. Kwa mfano ukuta diski humu. Ukiona kwa mfano hii mimi natumia Windows 10. Mara nyingi Windows 10 kama diski ikijaa itakuonyesha diski zinakuwa nyekundu. Kwa kuna diski zinakuwa nyekundu hiyo imejaa. Maana hiyo uwezekano wa kompyuta kuwa nzito utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ni vitu mbalimbali vinavyopelekea kompyuta kuwa nzito. Sasa nitakwambia kompyuta ikiwa nzito ufanye nini ili sifanyaje ili isikusumbue. Kitu kingine ambacho kinapelekea kuwa nzito ni temper file. Kompyuta inapokuwa inafanya kazi kuna kitu kinaitwa temper. Kwa mfano ukitumia simu tunasema kuna kitu tunaita junky kwenye simu. Kuna zile antivirus ambazo unazitumia watu kwa ajili ya kuzifuta zile junk file. Kwa hata kompyuta vile vinapotumia kuna kitu kinaitwa junk file. Sasa kuna junk file ziko wapi? Maana yake ili kupunguza uzito zakawa kama kompyuta yako imetumika muda mrefu bila kufuta junk file, maana zitasababisha zile junk file kuwa zitafanya kompyuta yako iwe nzito, kwani zitakuwa zinajaza kompyuta nafasi. Kwa ili kugundua kujua junk file zinapatikana wapi, bonyeza home button. Kama sio home button utabonyeza start kwenye kompyuta yako hapa. Ukibonyeza hapa start utatype kwa kuandika, utaandika percentage. Uta click alama ya percentage, alafu utaandika temp. Ukibonza temp utamaliza na percentage. Kama unavyoona hapa chini hapa, percentage alama ya percentage utaandika, utaandika temp ile temperature, lakini usimalize temp, utaandika tu temp. Maki temp kama inavyoonekana hapo, alafu unamaliza na percentage. Utaona kuna kifaili kitakuja hapo kina alama ya percentage, temp na percentage mshoni. Ukipiga enter litafunguka folder fulani ambalo ndani yake utakuta kuna mafaili mengi yamejicreate. Sasa kwa mfano ukija hapo utakuta kuna faili moja ile hapa linaonekana mimi. Kwa mfano uoga mimi mara nyingi kompyuta yangu uoga nafuta hizo tempo. Maana hapa ili hii screen recorder ile ndio hii program ambayo natumia kurekodi hii sauti ambayo unaisikia. Maana yake ili tempo likishaka hapo litakaa muda wote. Kwa hiyo ukija nikifunga program hii itakuwa inajiweka. Kwa hizi tempo zinakaa kama vile chunk file maki zinakuwa zinaweka zinajaza tu mafaili. Mwisho wa siku yakiwa mengi unakuta delete zinakuwa nyingi. Kwa hiyo hapo kwa kufanya unafanyaje? Una delete. Kwa hiyo mimi sita delete kwa sababu hili linatumika sasa hivi, kwa litakuwa automatically litagoma. Kwa hiyo turudi, kwa hiyo ndio njia moja wapo ya kufuta temper file. Na watu wengi hii njia hawaifahamu. Na hata sasa hivi hata kama una computer hapo angalia, utazikuta ziko nyingi kwa sababu ulikuwa hujui kuna namna kuzifuta. Utazikuta ziko nyingi GB 5, GB 6. Kwa hiyo futa hizo. Kwa hiyo hizo zikiwa nyingi zikienda nyingi utafika mtu atua anakuambia kompyuta yangu mimi imecollapse imekuwa nzito. Lakini unashangaa mtu anasema kompyuta imekuwa nzito. Inakuwaje nzito? Kumbe hayo madude yamejaa. Nakuta mtu ametumia kompyuta miaka miwili mitatu. Kumbuka mimi nikitumia naweza nikatumia kutwa nzima nitapata hata MB 500 kwa siku moja tu, MB 500. Sasa kushukulia mtu aliyekaa mwaka miaka miwili zitakuwa kiasi gani? Kwa lazima litakuwa limejaa sana na kompyuta itakuwa nzito kwa kupitiliza. Kwa hiyo ili uondoe hizo junk file utafanya stage yako bado utafungua ile file utumia temp percentage. Ukifungua utazidelete kawaida na kujelesa kwa vini kwa tenda utazifuta. Sasa tuone sasa kuna kitu kimoja kinaitwa copy. Wale ambao wajui kompyuta kabisa, kuna namna ya kukopi. Kukopi, kwa kabla jenda kukopi, naomba niwaelekeze namna ya kucreate folder. Nataka mimi create folder langu ni hifadhi vitu. Si ndio? Yaani ukihifadhi vitu hapa na leta folder unakojua kuhifadhi vitu fulani. Kwa mfano sasa unakuja hapa. Utabonyeza option. Baada ya kubonyeza option utakwenda hapo kwenye new utakuja new folder kama unavyoona hapa new folder. Ukigonga folder utaandika ile folder utaliita jina labda choir. Tuchukue una save choir au nyimbo za choir kama unavyoona. Si ndio? Baada hapo hii ni folder yako. Mimi folder nimeweka kwenye desktop kama unavyoona hapa. Unaweza kuweka ile folder hata kwenye sehemu yoyote ile ya kompyuta. Kuna hapo kifuja kwenye this PC hapo kifungua. Hii ni kompyuta yako na hii kompyuta na hii kompyuta ina partition. Hii hapa ndio ile sehemu inapokaa window. Hapa ni ile partition ambayo naweka vitu vyangu. Unaweza kaika hata huko ndani ukaja ukafungua. Unaweza ukaja hapo ukafungua ukaweka folder, ukaweka ukaweza option ukaja hapa new kutengeneza folder. Kwa hivyo vyote vile unavyokuwa unafanya. Sasa tuchukue folder nimeandika kwae, nimeweka kwae. Kwa hiyo ndio jinsi ufanyaje. Na sasa kwa mfano tuchukue sasa au tulename file au folder. Au tulename file au folder. Sasa mimi nimeandika kwae, si ndio? Sasa je, mtu akwambia badilisha jina la ile kwae. Weka jina lingine. Ah, kwa mfano. Unabadilisha hivi hoja hapa. Utakuja utali click ile folder lako. Utabonyeza right click. Utaunga button ya upande wa kulia ya mouse yako. Ukishabonyeza right click utakuja hapa chini rename. Ukishaza rename hapo utaandika ushindika limundu utaona hilo kwa yako imeshikwa na maandishi kama ya blue. Tukifuta utaandika tonika labda kuku. Tuandike kuku wa kienyeji.
Kwa hiyo unavyoona hapo tayari ushalinua. Baada hapo itakuwa limeandikwa. Ndio umeelewa vizuri. Sasa tuone jinsi gani za ku copy file. Sasa ku copy file kuna njia mbili. Aidha una copy file litoke nje ya computer au una copy file uweke sehemu fulani kwenye kompyuta yako. Kwa mfano, ngoja mimi nichukue flash yangu kidogo hapa ili unielewe. Sasa hebu tuanze hatua ya kwanza. Let's say unataka kucopy file folder, kitu chochote kitatu copy tukiingize ndani mwaili file la kuku. Mfano, nikishika hii file nyingine, kama unaona hii file, hii file nikilichukua nikali drag nikalipeleka hapa ndani, nikagusa juu ya ile file nyingine, nikiachia hapo itakuwa limehama, limeingia ndani ile file la kuku. Nikifunga file la kuku hapa utakuta liko ndani ya ile folder, ni file la recorded video liko ndani kama unavyoona hapo. Hiyo ni njia moja wapo ya kukopi file. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini hapa limeondoka limekuja hapa. Kikawaida kama una copy file kwenye the same directory, kwa mfano file ambayo nakopia lina kuku lipo kwenye desktop na nimekopi file nyingine ambayo nina recorded video ambayo ilikuwa zote kwenye desktop, nikiamsha nikaingiza kwa sababu iko kwenye the same directory, ile file itahama mazima, halitabaki kule linapotoka. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Kwa kuwa nini liko kwenye the same directory? Directory ipi? Desktop ipo kwenye directory moja, tunaita directory gani? Kwa ni disk partition moja ambayo ni hii hapa ya C. Kwa hiyo ndio directory moja tunazozungumzia. Kwa mfano vitu vikiwa ndani ya D, vyote vikiwa ndani maana hiyo directory moja, si ndio? Kwa sababu hapo tuchukulie labda mimi nitengeneze folder lingine huko ndani. Sawa? Hilo folder niliite mafunzo. Kama unavyoona, baada kuleta mafunzo nitalifungua. Mafunzo lipo kwenye directory D. Yaani partition D. Na hili file la kuku kienyeji lipo kwenye partition C. Sasa nikilichukua hili nikalikopi niliingize ndani hapa kwenye mafunzo. Kumbuka nimelifungua hiyo njia nyingine tena. Unaweza kalifungua afu kalidrag. Utaona lile kuku wa kijiji limeingia kwenye mafunzo ndani, lakini huku alijafanyaje? Alijahama liko kule kule. Koko zikiwa kwa different directory au partition tunasema hakuna, yani kule kwenye source itabakia na huku ndipo kuna inabakia. Lakini kwa zote zingekuwa kwenye D, ina maana ukidrag file kule kwenye file nyingine litakuwa linahama moja kwa moja. Nadhani nimeweka vizuri. Kwa mfano tukirudia tena hapa, naomba nilifute. Nimelifuta. Haya, kwa mfano let's say nifungue ile file la kuku ambayo liko kwenye C. Sasa nataka nilitoe file ya recorded video nilitoe nje. Nikilitoa nje utaona linahama. Na pale itakuwa kabisa moving, umeona? Ukija kurudi ndani itakuwa limeondoka. Kwa nini limeondoka? Kwa sababu yote yapo kwenye the same directory. Naamini umeelewa kwa ufupi hapo. Hiyo ni njia moja ya kwanza ya ku copy. Tunaita drag file. Hiyo ndio unako copy. Njia ya pili, kwa mfano, mimi nataka nikopi kitu, nilikopi ile file. Sawa? Nilikopi file la recorded video. Si ndio? Ndio aliingia huko ndani. Lakini sitaki hapa litoke. Utachukua kukifanya utaandika utali option. Sawa, kisha usho utapata option kama unavyoona hapa, utakuja hapa kwenye copy. Ukisha copy, utalifungua hili file. Sawa, unakuja una paste hapa ndani. Gonga hapa paste. Litakuja na hapa juu itakuwa ina kuandika copying. Ukiona hapa imeandika kuandika moving, unajua kabisa linaondoka. Utaona hapa kumbe limecopy ndani zipo, lakini bado na huko kuliko liko nje. Tumeingia njia ya kucopy. Njia nyingine ya kupaste, unaweza ukacopy file kama unavyolicopy hili. Unavyolicopy hapa. Nitakuja hapa nitacopy. Nikisha copy, ninashika hili file afu na option. Nikisha li option itakwambia open issue nini. Wewe unakuja njoo hapa kwenye kupaste. Utapaste. Ukipaste itakwambia copying itamaliza. Imeingia hapa. Ndani. Ndio unaona imeingia. Sio, unaelewa? Na bado file yake limebaki hapa nje, haijaingia ndani. Kwa hiyo copy na kupaste kule alihamisha. Ila ukichukua kalimove kalipeleka hapa, automatically itakuwa limo. Wake kitonja kushika na kudrag hivi kuburuzo, lake una move file.
Sasa ku move ita move kama ipo kwenye same directory itahama kama litahama, lakini kama iko kwenye different directory alitohama. Hii ndio njia moja hapo njia fupi. Nimesema nafundisha kisimple sana kiasi kwamba utanielewa tu vizuri. Sitaki kutumia tekniki kubwa ambayo itakusumbua. Njia nyingine kukopi kutoka nje ya kompyuta. Tukopi vitu kutoka nje ya kompyuta. Tunakopi vipi? Utachomeka flash drive yako nje. Aidha simu au flash drive. Kama ni simu utabidi uiruhusu. Itabidi uiruhusu ipokee data. Sasa kwa mfano hii flash drive umesikia imelia hapo. Utaisubiri. Hapo tayari imesoma kwamba ipokee imesoma. Si ndio? Sasa tutataka copy ile file liende kwenye flash drive. Tutachokifanya ikishasoma flash yako uta option. Ukisha option ndio kwenye send. Ukija kwenye kusend hapa utakuta ile flash jina lake imesoma hapa. Kwa hiyo hii flash yangu nilisave kwa jina la CPLA_X64FLE. Hii ndio jina la flash yangu. Kwa hiyo itategemea ile flash imesave kwa jina gani. Sababu tutataka copy ile file ende kwenye ile flash. Utabonyeza option kwenye ile file utaikamata ile option. After hapo kwenye send utachagua device yako utasend. Itatokea mimi nitakwambia hapa copying file. Nadhani unaona hapo. Kwa hiyo itakopi kulingana na nafasi ya mzigo. Kwa sababu tuone sasa kuna kitu kingine tena ndani huko niwaelekeze kifupi kidogo jinsi gani ya kuinstall program kwenye computer. Si ndio? Maana hii ni introduction. Jinsi gani ya kuinstall program. Maana mimi sasa sifundishi vitu vingi. Nafundisha vitu vya muhimu tu ambavyo vile. Vingine utaendelea kujifunza kadri unavyotumia computer yako. Naomba nikuelezee namna gani ya kuinstall program. Jinsi ya kuinstall program. Hii ni program yangu ndani install. Sasa namna kuinstall program kuna namna mbili. Aidha utaigonga hii program mara mbili, uta double click au uta option utaweza open au nyingine itakuja kwa program ndio kibao ki option itakwambia install moja kwa moja au utaweza kwenye line ya administrator. Kwa hiyo itategemea na program ipo vipi. Kuna program nyingine kwa options na kwa moja install nyingine zinasema open. Kwa utategemea na jinsi ilivyo hiyo program. Tutaona tu double click mara mbili. Basi utasubiria. Nategemea na program wenyewe ikoje. Kuna nyingine zina respond haraka na nyingine zinachelewa. Kwa hiyo just itabidi uwe mvumilivu uisubiri programu yako ikuletee menu yake ya installation. Taona program imefunguka kama unavyoona hapa. Hii bin wallpaper na ilipofunguka tu baada kuifungua itaniambia install. Oh no thanks. Nokusema no thanks so itakata. Kwa dada na install. Kigonga install basi itakwenda kwa kila program ina mfumo wake ina menu yake mfumo wake na nisi nikisinga kuinstall. Kwa hiyo sio ngumu. Kwa hiyo nategemea. Otherwise kama kutakuwa na program fulani nimekuletea shida utanitafuta au tawasiliana tuone hiyo program inainstallwa vipi. Lakini nielekeza program mbalimbali kwa mfano kipata kwenye tutorial zangu za MySQL. Yelekeza namna gani ya kuinstall MySQL, lakini kifupi program kwa program kuinstall haina ugumu sana. Ni vile kuna nyingine zinakuwa zina maelekezo. Kwa hiyo kwa ni vizuri wakati unataka kufanya installation za program, kama hujafanya installation, pata maelekezo jinsi gani ya kuinstall walivyoelekeza, sababu hii inatofautiana kulingana na platform na tegemea na program ina gani. Kuna program nyingine mpaka ili uinstall hiyo program inahitaji ujue maelekezo yake. Na mara nyingi wanaotoa program wanatoa hayo maelekezo jinsi gani ya kuinstall hizo program. Kwa utasubiri program yako isome mpaka ifike 100% na utaona ikifika mwisho itamaliza
kuna nyingine zitakukoma ndio useme next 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 next. Ila kwa mimi naona tumia market yale, unaona kama hapo unaona kuna picha ishabadilika na kesha ingine imefika 100% ikapiga tiki imemaliza. Baada hapo kinafuata nini nitakwambia finish utakuka finish. Kwa kifupi computer haina ugumu sana kiasi kwamba wewe complicate maisha kwamba ni vitu vigumu mna vitu vingi vinajeleta. Msingi tu ujue lugha, sasa lugha ya Kiingereza ndio computer ambayo ndio lugha ninayotumia computer. Kama unaona computer imependeza programu ya Bing imeshaingia kwenye computer na mambo yanaendelea vizuri. Sasa ndio kunisikiliza endelea na masomo yetu. Sasa hebu turudi kwenye ku delete. Una delete vipi file? Sasa tuende tuchukulie mfano ni chukue ile file ambayo nimelicopy lipo kwenye hiyo flash. Utafungua namna gani unafungua flash kwa ili usome kitu kilicho kwenye flash? Utafungua this PC. Ukija kwenye this PC mwanzoni uko unaona hapa kuna C na D, lakini hapa kuna kitu kimeongezeka, utaona jina la flash pale. Kwa hiyo nategemea flash mwanzo. Ukifungua hiyo flash mako utaweza kuchukua kitu chochote kwenye flash ukikopi nje. Kwa mfano kama ukikopi chochote na kile kwenye desktop kinakwenda kama njia ile inayokuwa kuna niko copy. Sasa ukija hapa nilicopy file, sawa? Ili la recorded video limeingia mwalimu kama lilipo. Sasa tutatu delete ili. Nafundisha hapa ku delete. Sasa ku delete kuna namna mbili. Unaweza ukalishika file. Ukishalishika file utabonyeza option alafu utakuja kwenye button ya delete hapa. Ukibonyeza pa delete itakueleza are you sure you want to permanent delete. Mara nyingi ukidelete kwenye flash drive huaga hazindi kwenye recycle bin. Kwa hiyo kikuuliza utajua je unataka kufuta, utamwambia ndio. Ukisema yes baki mafuta, ukisema no limekataa. Kwa hiyo nikisema no nake alitafutika. Njia ya pili ya kudelete, liguse file. Ukishaligusa file utakuja kwenye keyboard yako, kwenye keyboard. Sasa tuna kwenye niwaonyeshe keyboard. Ngoja niwaonyeshe keyboard hapa. Nataka kukionyesha ni nini. Haya, hebu ngoja nifungue keyboard ya kwenye ndani ya kioo. Sasa ukija kwenye keyboard yako hapa unagusia matumizi baadhi ya button. Ukija kwenye keyboard yako hapa sasa keyboard imefungwa kama unavyoona. Kwenye keyboard kuna button imeandikwa delete. Sio hapa inaonekana. Nadhani kiangalia kwa haraka haraka pa delete haionekani. Ile tafuta button imeandikwa delete. Delete hii haipo hii hapa. Kama unaona hii hapa hii. Muona hii button ni delete. Sasa njia nyingine ya kufuta file, ukishali select ile file. Sasa hapo unahitaji uwe makini. Ukishali select file ukibonyeza delete. Sawa? Sasa hii button, kumbuka mimi nibonyeza button ya kwenye screen, wewe utabonyeza button ile ya kwenye ile ya kushikika physical. Sawa? Kwa nini nipobonyeza pa delete na niuliza pa you should want to delete? Utasema no. Niulie tena. Ukigusa hapa utabonyeza button ya delete. Nikigusa delete, are you sure? Ukasema yes, file itakuwa hiyo hali inafutika. Kazi nimeelewa. Kwa hiyo hii ndio button ya nini? Keyboard yetu delete button inafanya kazi. Sasa turudi tena labda tuendelee, baadaye nitaulisha ndaudi kwenye somo la keyboard hizi nielekeze kwa ufupi. Sasa kuna kitu kingine nikiweze kidogo. Kawaida unapokuwa unatumia flash kwenye kompyuta, si vizuri kuichomoa flash bila kulimove kwenye kompyuta. Sasa tuone namna gani unaweza kulimove flash kwenye kompyuta. Utabonyeza button hapa chini kama unavyoona. Utakiona hichi kibatani kimeandikwa nikiona, utaona kama kialama cha flash kimeandika safely remove hard drive and eject media. Sasa kabla hujachomoa flash yako utabidi ubonyeze hapa. Ukishabonyeza hapa itakwambia eject transcript memory, utasema eject. Ukibonyeza eject maana yake hapo itakwambia already removed. Sawa? Kwa hiyo hapo kwambia tayari safe to remove hard drive. Maana hapo ndio utapaa utachomoa. Ingawa ndio ukichomoa hivi haina shida, lakini kiusalama wa diski inatakiwa ulimove ndio uchomoe. Kwa hiyo ulimove kwenye kompyuta ndio uchomoe. Kama bila kwa kuzima, tusizime kompyuta kwa kutumia button au switch ya kawaida. Haya, tuendelee. Tazama hapa kwenye kukopi. Kukopi imeeleweka, unaburuza au ukikopi kawaida hivi una copy. Ukisha copy unapokuwa unakwenda kule unakuja una paste. Maana unakupaste ni maana ukisave kile ulichokikopi. Ndio tafsiri ya
reset, ni paste. Ndio nimeeleweka vizuri. Na I think kwa matumizi ya kompyuta ya kawaida hapo unakuwa umepata picha fulani nzuri. Sasa kuna shortcut mbalimbali, nadhani utanifuatilia kwenye zile platform zetu za WhatsApp. Tutakuwa tunajadili zile shortcut, ziko nyingi. Unaweza kwa Google andika tu computer shortcut, utazipata nyingi. Kwa mfano shortcut ya kukopi ni control C, unaweza control na C kwa pamoja. Aya, vile vile naomba nifunje kitu kingine tena nimekikumbuka hapa, nimesema nitafunja kwa kadri ya matumizi yangu. Nimefunza namna gani ya kukopi, lakini kuna kitu kinaitwa cut. Cut. Cut ni nini? Cut maana yake una remove file permanently. Maana yake una copy file, lakini unapokuwa unataka kutumia mfumo wa cut, maana yake huko ambako unalitoa alitobakia. Kwa mfano, let's say mimi nichukue ile hapa niseme hapa cut. Niseme hapa nini? Cut. Maki nilishike. Alafu nije hapo kwenye nibonyeze nini? Cut. Utaona inatokea alama yake. Mwanzo nilibonyeza shortcut yake, bao shortcut yake, shortcut ya cut ni control X. Maki unalishika file. Unalishika file. Utalishika file, alafu utabonyeza kwa kwenye control and X. Maki utakuwa umefanya umekatiligundo linafifia fulani. Sasa ili file la cut manake ni nini? Ili litaama hata kama vile hata kama liko kwenye different directory. Kwa mfano hii file ya record video nilikati kwenye nilipeleke hapa kwenye disk partition B, nikipaste hapa ili file, alafu nikarudi kule, nikirudi huku litakuwa limeondoka mazima. Hiyo ndio tofauti kati ya copy and cut. Kwa ukikati mwake muondoa mazima. Kwa uwe makini unapokuwa na copy hizo. Hebu naomba nimalizie kwa ufupi hapa. Nimalizie kwa ufupi keyboard, nielezee kwa ufupi sana. Kiskipto anakuambia control. Control button, control ni hii. Hii ndio button ya nini? Ya control. Hii ndio control. Kwa kiskipto anakuambia control ndio hii. Kiskipto anakuambia shift ni hii hapa. Ziko mbili mbili kama unavyoona. Na hata kwenye keyboard ile kabili ya kawaida nayo imeandikwa hivyo, kwa control shift. Sasa tuone kazi ya shift ni nini. Shift mara nyingi ina kazi nyingi, ila kwa kifupi, kwa haraka haraka, kwa mfano ukiwa unaandika kwenye barua ukabonyeza shift na ukabonyeza ile herufi unabona bonyeza ile herufi, kama ilikuwa kwenye caps lock, hii caps lock unaiona, hii caps lock ufuna, ikiwa huoni caps lock make herufi zako zinazokuwa unaandika zinakuwa unaandika kwa herufi kubwa tupu. Yaani ukibonyeza button yote ya maneno itakuwa inatoka kwa herufi kubwa, kama hii caps itakuwa iko on. Ukizima utaona herufi zingine zimekuwa ndogo. Sasa ipo hivi. Ukibonyeza shift, maana yake shift inapeleka vice versa herufi zako. Kwa mfano by normal ukiangaza herufi ni herufi ndogo hizi kama unavyoona. Ukibonyeza shift zinabadilika zinakuwa kubwa. Maana ndio kazi ya shift. Kwa maana hapo ukiwa mbonyeza shift huku unaendelea kutype maneno yako, yanabadilika na kuwa kwenye herufi kubwa. Kama ilikuwa kwenye herufi kubwa, yanabadilika na kuwa kwenye herufi ndogo. Kwa mfano, tuiwashe caption yake herufi kubwa zinakuwa zote kubwa, si ndio? Nikibonyeza shift tena, zinaama zinakuwa ndogo kama unavyoona. Hayo ni matumizi machache ya button shift. Hii caps lock tumesema yenyewe inabadilisha button kuwa herufi bizo kept letter kuwa kubwa au ndogo. Herufi kuwa kubwa au ndogo. Tunakuja hii inaitwa ni alter button, ina kazi nyingi. Utakuwa unaendelea kufuatilia kwenye matumizi yetu ya kompyuta leo hizi zinatumika sehemu gani. Button unaona hili kubwa hili. Hii ni space. Kwa mfano, umeandika neno. Kuweka nafasi kati ya neno na neno utabidi ubonyeze space mara moja. Utaweka space mbili. Nafasi maana ni kuwa na nafasi mbili kwenye neno moja, kwenye neno kati ya neno na neno utaweka mara mbili. Hivyo hivyo mara tatu. Kwa hiyo ukiweza mara moja space moja, ukiweza mara mbili space mbili, ukiweza mara tatu space tatu. Nadhani umeelewa vizuri. Hizi nyingine kuna baadhi zipo kwenye kwenye hii ile keyboard ya kawaida ya kompyuta, kuna kwenye nyingine ilipo, nyingine hakuna. Kwa mfano hii help hapa inaonekana kuna help, lakini nikija kwenye keyboard ya kawaida help haipo. Kwa hiyo kifupi tu, hayo ndo matumizi ya keyboard, lakini yako mengi kwa kadri unavyokuwa unatumia kompyuta wewe. Jadi kupitia chunguza kwa umakini pasipo kuharibu kompyuta. Kumbuka, tumia kompyuta
kufuata zile kanuni zetu za kompyuta. Usichezecheze tu ovyo ukabonyeza bonyeza button off. Mbali na hapo, hii keyboard unayoona hapa ina baadhi ya functions, kuna vitu vya vionekano. Ukija kwenye keyboard pia kuna zile F, sio F1, F2, F3. Hizo zote ni button ambazo zina kazi. Kuna button nyingine kazi yake ni kwenye maintenance of computer na kadhalika. Kwa cha msingi unapokuwa unatumia kompyuta, tumia kulingana na mahitaji yako kwa wakati husika. Sasa kunisikiliza, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante sana.